jina lako litukuzwe jina lako liabudiwe tunakualika jioni ya leo katika jina la yesu ukachukue nafasi na kutawala baba mimi ni chombo mbele zako bila wewe siwezi jioni ya leo mbingu zako ziwe wazi ukanitumie tu kama chombo ukanene baba ndani ni mwangu kwa ajili ya watu wako. Na kama jinsi neno lako linavyosema mahali wawili watatu wako kwa ajili ya jina lako uko mahali pale. Na lolote linalofungwa duniani hata mbinguni limefungwa. Tunachukua imani kwala i oha amb jioni yaleo isiwe ni bure kwa ajili ya kila nafsi iliyoingia mahali hapa na kwa ajili ya kila mtazamaji anayetuangalia popote alipo baba tunaomba jioni ya leo kupitia neno lako komboa nafsi inua nafsi tia moyo nafsi tetea nafsi na ukaponye nafsi kuamini na na tupigie tu yesu makofi shange na vigelegele tupige tu makofi shangwe na vigelegele. amen, amen. opote amen. ulio na shukuru. Kwa ajili ya jioni leo utabarikiwa nasi Leon ya leo tunaenda kupata ujumbe wetu kutoka katika kitabu cha kutoka kutoka ni Exodus 14 mstari wa kumi hadi kutoka mlango wa kumi na nne mstari wa kumi na tatu hadi kumi na ine na kama jinsi lilivyosema inaitwa exodus na kichwa cha neno letu jioni ya leo ni kwamba usiogope mungu atatengeneza njia mahali hapana njia bwana yesu asifiwe hata nimesikia tu kuinuliwa sana na nikajua roho mtakatifu aka mahali hapa wakati waimbaji wetu wanasema ile, ile wimbo wameimba saa hizi. Okay, nitaenda kusoma kwa haraka kwa ajili ya wakati kutoka kumi na nne kuanzia mstari wa kumi na tatu akawaambia watu msiogope simameni tu Mkaone okofu wa bwana atakaowafanyia leo kwa mahana kwa mahana au wamisri mliowaona leo hamtawaona tena milele bwana atawapigania nanyi mtanyamaza kimya bwana yesu asifiwe bwana yesu asifiwe tukirudi nyuma kwa ajili ya wakati singeweza kusoma huyo mlango wote lakini kuna sto, yani kuna habari mzuri pale ya kutia moyo kama jinsi mungu alivyotetea wana wa israeli wakati walipotoka katika, uh, uh, katika utawala wa, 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 wa farao. Bwana mungu alijitukuza na akatenda mambo makubwa na ukirudi katika mstari hapo katika mstari juu mungu anasema aliruhusu moyo wa, wa, wa farao uwe mgumu ili afuatilizie wa, wana wa israeli mpaka bahari ya shamu ili ajitukuze kwa ajili ya utukufu wake Bwana yesu, asifiwe. Bwana yesu asifiwe kwa hivyo hayo yote wana Israeli waliopitia ilikuwa ni kwa ajili ya mapenzi ya mungu ili akajitukuze na ikajulikane kwamba yeye ni mungu tukirudi upande mwingine pengine wana wa Israeli walikuwa wamefadhaika walikuwa wamelalamika hata ukirudi katika hiyo E, e, kutoka kumi hapo apo apo wa iknamoja pale walianza kunungunikia musa wakimuuliza hapa jangwani wakati walikuwa wame, wamefika mahali katika ya shamu wakiangalia nyuma wanaona farao amewafuatilizia na magari mia pamoja na askari walikuwa wanataka kuja kuwatekanyaauishe kuwa iasaauli Mungu na kusudi ya Mungu Mungu alipata kujitukuza na akaitwa kweli Mungu na ikajulikana kuna Mungu anaye Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo jioni ya leo kama vile Musa eh alipo kama vile Mungu aliongea na Musa kupitia kwa kwa na Waisraeli akiwaambia usiogope, nami jioni na kwa leo nakwambia usiogope. Bwana Yesu asifiwe. Usiogope, kuna Mungu anayetetea Kuna Mungu anayejua. Kuna Mungu, mungu aliyekuumba

jaribu kutia wana wa israeli moyo akiwaambia mungu anasema msiogope simameni tu mkaone wakofu wa bwana bwana wafanyia leo kwa maana au wamisri waona hamtawaona tena bwana yesu asifiwe jioni ya leo mungu ananena nawe aijalishi unapitia jambo gani kwa sababu bibilia inaniambia katika marko ma, kumi namoja ishirini na tatu ya kwamba hakuna jambo lisilowezekana kwa mungu bwana yesu asifiwe kwa hivyo aijalishi yani uko wapi mungu utengenezanga njia mahali hapana njia mungu anaitwa mungu akiamua kubomoa ukuta apite pale atapita na hata uliza mtu nipite hapa ama nimfanyie huyu akiamua ameamua na anaitwa mungu na ndio sababu katika izaia ndio sababu tunapoona katika neno la mungu katika isaia tunaona ya kwamba neno la mungu linasema ya kwamba mawazo yetu si mawazo ya mungu ni isaia hamsinna tano nane. inasema mawazo yetu si mawazo ya mungu njia za mungu si njia zetu njia za mungu ni tofauti na ziko juu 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 kwa hivyo inamaanisha nini usiogope mwanadamu usiogope shetani usiogope yote kitu muhimu ni kutengeneza njia zako na kumtegemea huyu mungu na kumwamini bwana yesu asifiwe bwana yesu asifiwe mungu anapigania wakati eh, musa alipoongea na wana wa israeli katika uh, kutoka kumi na ine kumi na ine akasema kwamba bwana atawapigania nanyi mtanyamaza kimya bwana yesu asifiwe si hati ni ule kunyamaza ya kuogopa ni ile kunyamaza mungu ame, yani ametenda mambo jambo la ajabu kwa maadui mpaka umebaki kushangaa ukijiuliza kama si mungu ingekuaje bwana yesu asifiwe ukijiuliza kweli ni mungu amenitendea haya na ninajua sote kama tulito tulivyo hapa na watazamaji wote kuna jambo mungu alikutendea ama amekwisha kutendea unakaa ukisema yaani hata siamini huyu ni mungu ametenda haya sijui niseme nini bwana yesu asifiwe bwana yesu asifiwe mungu anaitwa mungu na akiamua ameamua na hakuna jambo lisilowezekana kwanini tusiwe karibu na huyu mungu tumwamini tumpende tumtumikie na tumgojee tuone wema wake katika maisha yetu aifasuasi

Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Katika huo mstari wa sita mlango wa saba wa wa pili mlango wa saba sita tunaona ya kwamba wakati wao wenyewe kwanza hapo nyuma waliamua kutoka waende, wakatafute chakula. Wakasema lilalo liwe hata kama tutaenda kwa kambi ya washami tuuliwe ni sawa. Mungu kwa sababu aliona ule moyo wao vile walivyokuwa wakiwa njiani wali, wakiwa wanaenda, kumbuka walikuwa wanaokoma waine. Mungu alitenda maajabu ajidhirishe ni Mungu kwa sababu aliachilia nguvu juu ya miguu yao. Bwana Yesu asifiwe. Aliachilia nguvu ya ajabu juu ya hiyo miguu. Wakikanyaga hivi yani imagine miguu iko na, na ukoma. Yani miguu imekatikata katika, katika hata hawawezi kutembea vizuri lakini kwa sababu Mungu ni Mungu, Mungu ambaye anatengeneza njia mahali hapana njia, akaachilia nguvu juu ya hiyo miguu hiyo ilio na ukoma hiyo kambi ya washami ikasikia jeshi kubwa kabisa linakuta kutungamiza na likatoka likakimbia wakaenda bwana yesu asifiwe wa wakaacha chakula wale wana kwa kwa sababu Mungu alikuwa ameshuka Wakaenda hiyo kambi wakakuta hakuna hakuna hata askari hata mmoja. Wamekimbia wote wameenda na chakula wapu, waka, chakula. chakula imeachwa hapo Ni story death, but na waka, na wakaenda wakaleta waka ukombozi katika samaria Na vile ilikuwa imetabiriwa ya kwamba kesho saa kama hiyo hakutakuwa ikakuwa hivyo. hivyo Kwa avi nini? Ninataka ukutia moyo huyu mungu tunae mwabudu akika anaitwa mungu

njia njia njia. njia. katikati ya ya maji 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 mengi hii hii inarudi inarudi hivi hivi na na hivi. Hiyo maji na na hiyo inashikiliwa nguvu za Mungu Mungu hapana tengenezeka wanaisraeli wakapita Bwana yesu asifiwe. Bwana Yesu Yesu asifiwe asifiwe. Huyo aliyetetea wana jioni wa leo leo yuko kukutetea. Yuko kukutetea. kutengeneza Haijalishi muda gani, lakini leo ndio siku yako. Muamini kama alitengeneza aauanaasnaatngeneza wakapita

katika kutoka kumi na nne na mstari wa kumi na ine bwana yesu asifiwe njia ilitengenezeka na wao wakaanza kufuatilizia walipofika katikati maji ilirudi wakaangamia wote na magari yao yule Misri ambaye ndio huyo alikuwa anatesa tesa wana wa mungu wana wa israeli akaangamia kabisa kabisa

bwana yesu asifiwe tena katika ayo nita, kuna points nitapeana na kala fulani kama kadhaa kwa ajili ya kutia neno hilo nguvu na kukuimiza kile tunachosoma kulingana na hiyo hiyo kumi na nne kumi na tatu mpaka kumi na jambo la kwanza mungu alia, alitaka kujidhirisha uwezo wake na ukuu wake kwa wana wa israeli ukisoma pale nyuma katika hiyo kutoka kumi na ine pale mwanzo mwanzo hapo tunaona ya kwamba mungu alisema ataufanya moyo wa farao kuwa mgumu

na kumwangalia mungu na kuangalia ukuu wa mungu bwana yesu asifiwe nandiposa wa filipi n mstari wa ine inasema furahi ninasema siku zote furahini katika bwana bwana yesu asifiwe bwana yesu asifiwe kwa hivyo tuzidi katika ile hali unapitia jua ya kwamba mungu anaweza mateso si permanent, yani mateso si ya, si ya maisha ni ya muda tu kidogo bwana yesu asifiwe na wakati mwingine mungu hutenda jambo lake kwa ajili ya mapenzi yake Bwana Yesu asifiwe. Unaweza lalamika, hukunungunika, lakini si vile Mungu anavyotaka. Kumbe Mungu ako na mpango mzuri katika maisha yako na anakwazia mema. Bwana Yesu. Kwa hivyo tujifundishe kunyenyekea kutokana na, na mambo ya kulalamika, kunungunika, kushitumu wengi, kuchukia. Wacha moyo wako uwe msafi mbele za Mungu na ukae katika hali ya kumgojea Mungu ukinyenyekea mbele zake. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili jambo la pili ni kwamba katika hiyo nimesema mungu wakati mwingine hutumia mambo ili akajitukuze utaenda kusoma nyumbani kwa ajili ya wakati inatoka kutoka kumi na ine mstari wa Ah nitaenda pointi ya pili ya pili ni kwamba mungu akiwa upande wetu nani hakuna mtu yoyote bwana yesu asifiwe mungu ashauria nangi na mtu wawe kama una wivu wako una vita vyako una mambo yako utabaki hapo hapo lakini kumbuka unashindana na mungu na mungu si mtu wakushindana mungu si mungu wa kushindana na mwanadamu

na yuko katika mapenzi ya Mungu hata kuinua atakufikisha pale kisha atakuachilia utagonga chini na utaumia Ninamaanisha nini? Tunyenyekee mbele za Bwana kama jinsi neno lake linavyosema, atuinue kwa, kupa, kwa mapenzi yake na kwa wakati wake. Bwana Yesu asifiwe. Ya ni kwamba wakati mambo yanakuwa magumu, kumbuka Mungu aliyekutoa, mahali alipokutoa

kwa hiyo tutapata katika eh, zaburi mia moja na na naine mstari wa kwanza bwana yesu asifiwe jambo la tano usiogope simama imara ukauone uokofu wa bwana bwana yesu asifiwe Katu, tukirudi katika isaia arobaini na, na moja kumi neno la mungu linasema pale usiogope mimi ni mungu wako nitakutia nguvu nitakusaidia nitakushika katika mkono wa kuume ukirudi tena katika joshua katika mlango wa joshua mlango wa kwanza kuanzia mstari pale wa, wa sita saba pale pale mungu alinena na msa alinena na joshua baada ya msa kufa akawa anamtia moyo akimwambia usiogope uwe odari na moyo wa ushujaa bwana yesu asifiwe kwa hivyo wakati mwingine hata mi nakutia moyo jioni ya leo haijalishi ni nini shika imani wajua shetani anapotaka kukuwataka yani shetani anapotaka kukabiliana na wewe ananga analeta ana kitu inaitwa uoga Uki, ukiwa na uoga utakuwa na imani ukiwa na uoga utakuwa na uvivu wa kufanya nini wa kuomba na wakati una inani awezi pendeza mungu

kutengeneza njia mahali hapa kwa na njia nitetee na ukisama, ukifanya hivyo Mungu atakupigania na kutetea Bwana Yesu asifiwe tunaenda tena point nyingine tumpe Mungu nafasi ya kutupigania katika maisha yetu Bwana Yesu asifiwe Uki, tu, ukienda katika mlango wa ukienda katika mambo ya nyakati second chronicles that is 20:15 Tunaona pale wakati joshefati yani wakati joshefati na, na watu wake walipopata ujumbe kwamba mbari kadhaa nyingi zimeungana kuja kuwapiga na kuwanyang'anya yni yani, mashamba yao walioachiwa na baba yao bwana yesu asifiwe walivaa magunia na wakaingia kwa maombi bwana yesu asifiwe walipoingia kwa maombi katika hiyo harakati mungu akainua nabii mmoja pale akapeana ujumbe uliokuwa unatoka kwa mungu ambao wa ujumbe ndio uliokuwa katika mambo ya nyakati ishirini kumi na tano akaambiwa kwamba msiogope vita si vyenu ni vya bwana

kama vile wafilipi n na ine. Ine, wa wafilipi 4 kutoka ine al mari sita katika kila jambo ni kusali na kuomba na kusii haja zetu zijulikane kwa mungu bwana yesu asifiwe kwa hivyo ukiona mambo yamekuwa mwagumu hata uhitaji ku mwenzako bwana yesu asifiwe anaweza tumika na shetani kukupeleka kando zaidi bwana yesu asifiwe ni vizuri kwenda katika magoti na Mungu ongeanga na watu na Mungu anatenda na Mungu wakati tunapomuita nasikia na hakuna jambo lisilowezekana kwake na ndio sababu katika Marko 11:24 anasema lolote tunaloomba tukiamini limetendeka tayari limekuwa letu kwa hivyo wakati tunapoenda mbele za Bwana na kuamini na kuwa na ule ujasiri hakika Mungu atakujibu Bwana Yesu asifiwe Bwana Yesu asifiwe jambo la mwisho la 7b a o la mwisho tunahitaji tumwamini mungu na mioyo yetu yote kabisa bwana yesu asifiwe mipango mizuri na mawazo mazuri yanatoka kwa mungu bwana yesu asifiwe wakati tunapomwamini mungu katika mioyo yetu yote na kumwamini kabisa tunampa nafasi ya yeye kututendea na kusudi lake katika maisha yetu kutendeka bwana yesu asifiwe na wapendo wateni niwaambie hakuna kitu kitamu kama kutembea na mungu bwana yesu asifiwe kutembea na mungu ni jambo muhimu na tamu zaidi kwa sababu wakati mungu anataka kuona unaingia unaenda kando na mapenzi yake roho mtakatifu ambayo Mungu mwenye anakusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Wakati kuna jambo ambalo linakuja si la sawa, Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaweza kukujulisha kupitia ndoto, kupitia moyo, ama akakuepusha katika hilo lambo. Kwa hivyo kuna utamu uliomzuri kutembea katika Mungu. Wana wa Israeli ukiangalia ingawaje tunaangalia hapo uke Rudy nyuma usome historia yao safari ambayo ingechukua siku saba chukua siku arobaini safari ambayo tu ingechukua ya kwenda kanani siku saba ilichukua siku arobaini na ni kwa sababu walikuwa wananungunika walikuwa wanalalamika walikuwa wanaabudu abudu sana walikuwa na mambo mengi

tumtii mungu na tutembee katika mapenzi yake unaweza niuliza pengine utatembea katika mapenzi ya mungu aje ni kumwamini mungu na kukataa kila ukiangalia katika Galatians, wa, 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 galatia

bwana yesu asifiwe na tunamuhuzunisha roho wa mungu alienda nini mwetu bwana yesu asifiwe kwa hivyo wakati wote ingawaje tuko damu na tuko katika nchi dunia hii ambayo imejaa mambo mengi na tumezingirwa na kila aina ya kila kitu but kini inawezekana kwa mungu bwana yesu asifiwe bwana yesu asifiwe kwa hivyo ya mwisho hiyo inahitajika tumwamini mungu na mioyo yetu kabisa na tumpe mungu nafasi mipango yake ikatimilike katika maisha yake hiyo tutaiona katika jeremia asifiwe inasema 29:11, ninajua mawazo ninayowazia wa ni mawazo mema ya kumpa amani na tumaini siku za mwisho hyo inasema mtakapoenda kuniita bwana yesu asifiwe kwa hivyo jioni ya leo tukitarajia mungu atengeneze njia mahali hapana njia tujue kwamba mungu anatupenda na ako tayari ni mungu anayetuwazia mawazo mema ni mungu aliye na mpango uliomwema katika maisha yetu bwana yesu asifiwe ukirudi katika hii wana wa israeli pia walikuwa na, walikuwa, Mungu alikuwa na mpango mzuri na wana wa Israeli

mani yako bwana yesu asifiwe piga magoti uombe mwangalie mungu namtegemee mungu na uomwamini kabisa kwa sababu katika jeremia thalathininatatu tatu anasema nikimalizia nasikia tu mstari unakuja katika madhayo saba kuanzia saba mpaka hapo tisa hivi anasema kwamba mtafuta utapata bisha utafunguliwa omba utapewa alafu hapo anarudi anauliza ikiwa nyinyi mababa walio wahovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vizuri je mimi mungu niliye mbinguni ni vipi bwana yesu asifiwe kwa hivyo mungu yuko tayari 24 /7

na mungu siku zote naye mungu atatembea na wewe bwana asifiwe wacha niombe kwa ajili ya wakati

magumu ukatengeneze mlango na kuyayeyusha baba bariki watu wako tetea watu wako okoa watu wako ponya watu wako na ukainue watu wako ninaombea pia wasikilizaji wote wanaotuangalia kila mmoja baba aliye nahitaji mungu wa shuka ukawaponye neno lako linasema kwa damu iliyotiririka msalabani yote yamimalizika magonjwa yalimazizika na baba kila jambo ambayo ni kinyume na maisha yetu lilimalizika jioni ya leo watu ukashuke ukatembee ya kila mmoza ukajitukuza na kujidhirisha ukatende mema ukaachilie nguvu zako za utakaso za ukombozi za ushindi na za kuinuka na kusonga mbele tawala maisha ya kila mmoja wabariki na kawafunike na damu ya yesu na kutawala maisha yao Wacha babo kadhibitishe neno lako jioni ya leo kwa sababu wewe ni mwaminifu kwa jina la yesu kristo tumeomba mungu ya wakati tumefika wakati wa kutoa sadaka kutoa ni kubarikiwa Mi, mimi mwenyewe ni ushuuda kwa ajili ya kutoa kuna wakati nilitoa nikatoa na nikaja nikafika wakati nikapitia kipindi ilikuwa mgumu kabisa

pay bill number enda kwa mpesa pay bill number 247 7 alafu sasa ile pay account number ni789 at789 unaweza tu kuendelea kuangalia katika kama ujashikama kama kama utakuja baadaye iko katika screen zetu utaona kwa hivyo mungu awabariki wakati unapojitoa kusimama na kazi ya mungu naye mungu asimame na wewe.